Klabu ya Simba iko pale nchini Uturuki katika jiji la Ankara, ambapo wanafanya huko pre-season yao, ambapo wanajiandaa vyema kuhakikisha kwamba wanakwenda wanajiandaa vizuri kwa msimu unaokuja 2023-2024, lakini pia watacheza makombe mengi kidogo tofauti na mwaka jana, kwani kuna kuwa na kombe la African Football League ambao zamani ilikuwa inajulikana kama Super League, kombe hilo ambalo linaanza rasmi mwaka huu mwezi Oktoba, lakini pia kombe la Azam Sport Federation Cup, lakini ligi kuu ya NBC watacheza Mapinduzi. Kwa hiyo ukitizama hapo unaweza kuona kuna mlindikano wa makombe kadhaa ambao klabu hiyo itashiriki. Imeweza kufanya usajili kaza wa kaza. Moja kati ya sajili ambazo zinatupiwa macho zaidi ni msajili usajili mchezaji Fabrice Ngoma ambaye ametua Dar es Salaam na juma hii alekea kule nchini Uturuki kwa ajili ya kujiunga na kikosi hicho. Mazoezi yanaendelea pale nchini Uturuki katika jiji la Ankara, klabu hiyo ikiendelea kujifua. Kwa sasa sisi kama media tunatizama tu tuone nini kitajiri baada ya ligi kuanza.